Azam FC, Yanga, wote kwa mwelekeo wao. Yakuba Sonyi anamwekea katika nafasi ile, Gas Kaseka! Deus Kaseke analeta sekeseke kwa Azam Football Club. Kipindi cha pili, James anasema wao wanafunga magoli timu zote mbili. Kama mekusikia hivi, wananchi wanaochukua Azam katika uwanja wao wanatawala wao. Ali Niyonzima, ule mchezo umetulia tu. Yakuba Sonyi akaichukua, Deus akaichukua, akaiweka wao. Lakini sio ile Adam Diamond ile ya leo, ameichukua, ameiweka wao. Deus napepea tu kwa kipa David Kisu, engo ya kushoto mwa uwanja, pasi ya Ditram.